Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini nyinyi ambao mnanitazama mko salama, na ninatumaini amani ya Kristo iko pamoja nanyi. Leo ninataka tu tuzungumze neno kidogo kuhusu maombi. Ninajua tunaingia kwenye mwaka mpya. Ninajua tunaanza mwaka mpya. Kwa hiyo ninataka tuzungumzie neno kuhusu maombi. Maombi ndiyo silaha ya mwanadamu, maombi ndiyo silaha ya wote wamwaminie Kristo. Maana ukiwa Mkristo ambao huombagi, wewe ni Mkristo uliye kipofu, ni Mkristo ambaye hauna nguvu za Mungu. Maombi ni communication between us and God. Sasa wakati Mkristo auombi, huwa unakuwa ni kama kipofu, haujui ni nini kinaendelea, haujui nini kinachoendelea katika maisha yako, katika familia yako, kwa maana wewe haujui, hauzungumzi. Unapokuwa unaongea na mtu, ndo anakuambia ni kitu gani kinachoendelea katika maisha yake. Na wakati sisi wa Kristo tunaingia kwenye maombi kumwomba Mungu, Mungu au anatufunulia mambo kwa ajili ya maisha yetu. Mungu anatufunulia mambo kwa ajili ya familia zetu. Kwa maana maombi kwa Mkristo ndio maisha. Maombi ni nguvu ya roho yako. Maombi inaleta nguvu kwenye roho yako. Maombi inaleta nguvu kwenye nafsi yako. Maombi inakusaidia kushindana hata na dhambi. Kuna dhambi zingine kwa mwili mwenyewe hauwezi, lakini ukiingia kwenye maombi kuna dhambi zingine ambazo utazishinda tu kupitia maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo. Katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 33 na mstari wake wa 3 inasema kwamba niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtu unapokuwa ukiomba, ukikwenda kwenye maombi, unakwenda kumwalika Mungu. Mungu atakufunulia mambo kwa ajili ya familia yako. Mungu atakufunulia mambo kwa ajili ya ndoa yako. Mungu atakufunulia mambo yatakokuja hata ya baadaye ambao yajui. Kwa sababu gani? Ulikaa kwenye maombi. Tunaona shetani mpango wake katika maisha ya wanadamu. Shetani huwa hana furaha na maisha ya wanadamu. Shetani kazi yake katika kitabu cha tukitoka katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na ule mstari wake wa 10 unasema, mwizi huja kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu, bali mimi nimekuja mpate kuwa na uhai na mpate uhai tele. Mwizi anaongelewa humu katika kitabu cha Yohana sura yake ile ya 10. Sura yake ya 10 inasema mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu, bali nimekuja ili mpate uhai na mpate uhai tele. Mwizi anaongelewa hapa ni shetani. Shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu, bali Mungu amekuja ili tupate uhai tele. Na ndio maana tunapokwenda kwenye maombi, Mungu anatufunulia siri nyingi sana ambazo hatujifahamu, ili kutuonya na kutusaidia ili tusianguke katika mitego ya shetani. Na jinsi tunavyokwenda kuingia katika mwaka mpya, ni mwaka wa kuingia katika maombi. Usiingie mwaka mpya na vikwazo, usiingie mwaka mpya na mabifu. Ni mwaka mpya uanze katika maombi na kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Ninaomba mwaka mpya huu uwe mwaka ambao tutasimama kama mashujaa na kusimama juu ya familia zetu. Tuombe juu ya watoto wetu. Shetani anakuja kuharibu, na anakuja kuharibu familia za watu, anakuja kuharibu ndoa za watu, anakuja kuharibu huduma za watu, anakuja kuharibu hata uchumi. Kuna watoto wengi kwa sasa hivi kwenye mafamilia, watoto wamesambaratana na wazazi wao. Hakuna amani kwenye familia. Kuna watoto ambao hawaongei na wazazi wao, wazazi hawaongei na watoto wao. Yaani shetani ameingia, ameharibu, ameondoa furaha ya amani kwenye familia. Na hii yote ni kwa sababu wazazi hatuombi. Mkeshe, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kesheni ili msiingie kwenye majaribu. Unapokuwa ukikesha kwenye maombi, unakuwa unapiganisha zile nguvu za giza ambazo zinakuja kuharibu familia yako. Tukiangalia kwenye ndoa nyingi hazina amani. Ndoa nyingi hazina amani. Shetani ameingia na amevuruga vibaya sana. Lakini ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume ambao unakesha kwenye maombi, Mungu huwa anakufunulia hata vita vingine ambavyo shetani anapanga kwa ajili ya ndoa yako, ambavyo ukiomba na ule mapepo yote yanasambaratika. Kuna magonjwa yanataka familia, kuna magonjwa ambayo yanashambulia familia za watu. Lakini ukikuwa unakaa kwenye maombi, ukikaa kwenye zamu, kama vile Habakuki anasema, Habakuki anakuambia nitakaa kwenye zamu, nitapaa kwenye mlima, nikaa kwenye zamu ili nione lile Mungu atakaloniambia. Unapokaa kwenye maombi, unasubiri sauti ya Mungu inene. Mungu anakufunulia mambo yatakayofanyika ambayo wewe bado huyajui. Jaribu likisha kuonekana, aliharibu tena. Na utalionaje jaribu usipokuwa bila kuomba?
Unapokaa kwenye maombi, Mungu atakufunulia. Ndio maana ninataka nikualike kwenye maombi katika mwaka wa 2026. Ninaomba usimame na mimi kwenye maombi. Tusimame kwenye maombi, tuombee familia zetu. Kama shetani amekwisha kuvuruga watoto wako, ninaomba simama kwenye maombi, uombee watoto wako. Wale ambao shetani amekwisha kuwasambaza, Mungu awarudishe tena. Kama shetani aliharibu ndoa yako, mwaka wa 2026 ni lazima ndoa yako irudiwe. Ni lazima ndoa yako iokolewe. Kama shetani ameharibu biashara yako kabisa vimevurugika, ni wakati wa kumuita Mungu na kumwalika ili biashara vyako tena virudi kuwa salama. Na kama shetani amecheza na afya yako, ni wakati wa kumfukuza na kumuondoa kwenye afya yako. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa ushindi. Ni lazima watu tunamwamini Mungu tusimame na kutembea kwenye ushindi. Sio mwaka tena wa kuanguka chini, sio mwaka tena wa kudharauliwa, sio mwaka tena wa kuchekwa. Kama tulicheka katika mwaka wa 2025, ninakwambia mwaka wa 2026 ni lazima tuwe washindi, kwa maana maandiko yanasema sisi ni vichwa wala si mikia. Ninakualika ndugu yangu, mpango wako wa 2026 na Mungu kupitia maombi uko namna gani? Naomba simama uombe kwenye maombi. Katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wake wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Tuombe mwaka wa 2026. Ni wakati wa kuomba bila kukoma. Kila chochote shetani ameharibu kwenye maisha yetu ni lazima kirudie. Kila shetani alichovunja kwenye maisha yetu ni lazima kitengemane na kuwa salama tena. Kama shetani aliharibu huduma zako ukarudi nyuma, ni wakati wa kusimama na kumpiga shetani na kumfukuzia mbali. Kama alivuruga ndoa yako, mume wako akaenda, mke wako akaenda, ni wakati wa sasa wa kurudisha. Kama ni afya yako ambayo amechezea, magonjwa yaishi, umekwenda hospitali, umepimwa, umetunzwa, imeshindikana, ninakwambia kwa Mungu inawezekana. Kupitia maombi ni lazima yote yarudi kuwa salama. Kama ni watoto wako wamekuwa mabarubaru, shetani mewaingia, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wavuta sigara, wamekuwa walevi, wamekuwa washerati, watoto waeleweke, washikiki, heshima hakuna tena, ninakwambia kupitia maombi hata ya mapepo yatakimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakuita katika mwaka wa 2026. Ni lazima maisha yetu yabadilike. Mwaka wa 2026 ni lazima familia zetu zibadilike. Mwaka wa 2026 hata uchumi wetu. Ninajua shetani lengo lake ni kuja kuharibu, kuua na kuiba. Kama ameiba uchumi wetu, ameharibu uchumi wetu vibaya sana, ninakwambia mwaka wa 2026 kupitia maombi, kila tunachokigusa ni lazima kifanikiwe. Kupitia maombi, kila alichoharibu ni lazima kiokolewe. Kupitia maombi ni lazima hata vile vilivyokuwa vimepotea. Huduma za wengi zimeharibika. Kuna wengi ambazo shetani aliingia kabisa na akavuruga huduma zetu vibaya sana, lakini kupitia maombi ninakwambia mwaka wa 2026 ni lazima turekipere. Ni mwaka wa kulokota kila ambacho kimeanguka. Ni mwaka wa kurudisha kila ambacho amechukua. Na ninakwambia mtu ambaye anakaa kwenye mambo hayo au kipofu, maisha yake ni lazima badilike. Familia yake ni lazima ibadilike. Mipango yake ni lazima iende salama. Kwa maana uko kwenye zamu na Mungu atakufunulia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Shetani akitaka kuleta ataki aina yote ile, kwa sababu umekaa kwenye zamu, Mungu atakufunulia. Kwa sababu umekaa kwenye maombi, hata yale magonjwa ambayo yalikuwa yakishindikana, Mungu anaanza kuyaponya taratibu. Kama ni mapepo ilikuwa imeingia kwenye nyumba yako, watu wazungumzi. Unakuta kuna nyumba zingine ambazo mama analala kwenye chumba chake, baba analala kwenye chumba chake, watoto wenyewe wanaishi. Yani nyumba ni kama vile watu wanaishi kwenye nyumba moja, lakini watu watembei pamoja. Watu wanakaa pamoja, lakini watu hawafanyi mipango yao, hawafanyi pamoja. Na hiyo yote ni mbinu ya shetani ili kuharibu maisha na familia za watu. Lakini ninakwambia mwaka wa 2026, kataa. Umwambie shetani, huu mwaka huu familia yangu hautacheza nayo, huu mwaka huu ndoa yangu haucheze nayo, huu mwaka huu biashara yangu haucheze nayo. Ni mwaka wa kumkanyaga shetani na nguvu zake zote. Ni mwaka wa kukanyaga shetani na nguvu zake zote. Tutasimama kama vile mashujaa wa Yesu. Tutasimama kama maskari wa Yesu ili kumkanyaga shetani. Kila alichoharibu mwaka wa 2026 tunakwenda kukirudisha. Basi ninakushukuru mpendwa mtazamaji ambaye umenitazama. Mwaka huu ninataka nikukumbushe tu kuhusu maombi. Tusikae bila kuomba. Tuombe pasipo kukoma.
Tuombe pasipo kukoma, kama vile kitabu cha Wathesalonika kinatuambia ombeni pasipo kukoma. Ninakualika pamoja na mimi tuombe katika mwaka wa 2026 na nina imani ya kwamba Mungu atatenda. Bwana Yesu Kristo na awabariki nyote. Amen.